Okay, asante. Na tunaendelea kupata mahojiano na watu wawili watatu, lakini hapa niko na dada ambaye pia ni moja kati ya wadhamini ambao wamehusika kudhamini tukio hili la Singida Women Forum ambalo limefanyika kwa mara kwanza hapa mkoa ni Singida. Naweza nikasema yeye pia ni moja kati ya watu waliowezesha tukio hili likawezekana na likafana kwa siku ya leo. Habari yako dada? Nzuri, habari yako? Salama. Sijui labda unaitwa nani? Mimi naitwa Lydia. Lydia, unajishughulisha na nini labda? Mimi ni mtumishi, vilevile ni mjasiliamali. Ndio. Ujasiriamali wako ambao unajihusisha na ujasiriamali wa vitu gani? Ninafuga kuku wa kienyeji. Ndio. Kuku wa mayai. Ndiyo. Na chotala. Ndio. Ninauza mayai. Ndiyo. Pia ninafuga ng'ombe. Ndiyo. Nauza maziwa freshi. Ndiyo. Nauza pia maziwa mgando. Okay. Na umedhamini event hii hapa ukiwa kama kwa biashara gani? Aha, event hii hapa nimeidhamini ikiwa nina kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji wa vyakula vya mifugo. Mifugo aina yote tunazalisha, tunafanya packaging, tunauza kwa bei zote za rejareja pamoja na bei za jumla. Okay. Na hii event hii ya Singida Women Forum imefanyika kwa mara ya kwanza hapa mkoani Singida. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia wewe mpaka ukawiwa kuwekeza ama kudhamini event hii ambayo imefanyika kwa mara ya kwanza mkoani hapa? Kiukweli kitu cha kwanza kilichonivutia, nilijua kwamba ninakuja kuitangaza biashara yangu. Kwa sababu hii Alish Animal Feeds ni kampuni ambayo ndio inaingia sokoni. Ndio iko sokoni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo lengo langu kuu kuja kuhudhuria katika event hii, nilipoona tangazo lile kwa mara ya kwanza kwa kaka Winome akiwa na post status, nilisema yes, hapa ndipo mahali pa kwenda kujitangaza, kwa sababu najua hapa wanakutanika wanawake wengi wa kutoka mkoa wote wa Singida, na wanawake wengi sasa hivi ni wafugaji. Nikasema hapa nitakuja kuitangaza kampuni yangu, nitapata wateja, nitafanya biashara, maisha yataenda. Okay. Lakini pia event hii imefanyika kwa mara ya kwanza lakini imefana kwa ukubwa wake. Pengine una neno gani la kuwashauri wanawake wenzio ambao walisita kuhudhuria katika event hii? Maana mafundisho ni mengi, tumejifunza vitu vingi na pia watu wamepata mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali na vitu vingine kadha wa kadha. Una kitu gani cha kuwashauri wanawake ambao walisikia event hii lakini wakapuuzia, hawakuhudhuria? Kiukweli ni washauri tu wanawake wenzangu. Kwa kweli event hii iko poa sana. Kwa wakati mwingine Mungu atakapojalia, itakaporudi tena, niwaambie wanawake wenzangu msikose, kuna mengi ya kujifunza. Tunapata elimu za masuala ya kiafya za uzazi, tunajumuika na wanawake wenzetu, tunajifunza mengi, tunaona mengi, na kubwa zaidi pia kutoa stress. Kwa sababu wanawake tumekuwa, unatoka wewe kazini, wewe kwenye biashara nyumbani. Ukirudi nyumbani ni muda wote uko na watoto, kukimbizana, kelele, nini, mara muda umeisha unaingia kulala. At least siku moja moja na sisi pia tunapata wasaa kama huu, tunatoka, tunakuja kufurahi, tunaenjoy, tunapunguza pia stress, tunatoa mawazo kama hivyo. Okay, una kitu gani cha mwisho cha kumalizia katika interview hili ni kuacha ukaendelee na burudani zingine zinazoendelea huko ndani? Kitu changu cha mwisho, ndugu wananchi, mimi niwakaribishe mnisapoti kwenye biashara yangu katika kampuni yangu Alish Animal Feeds. Bila ninyi mimi siwezi kutoboa, kwa sababu maisha yetu ya utumishi kwa kweli ni maisha ya kupita. Leo upo, kesho haupo, mguu ndani, mguu nje. Ni lazima ufanye kitu cha ziada ambacho kitakusaidia wewe kwa maisha yako ya baadaye, na pia kitawasaidia watoto wako. Hata kesho haupo katika kazi hiyo, una shughuli yako ambayo inakusaidia. Kwa hiyo niwaombe wa mama wenzangu, wa baba watakao nisikiliza, watakao niona, niwakaribishe, naomba mnisapoti. Ofisi yetu iko nyuma ya stand mpya, tuseme ni nyuma ya polisi, kituo cha polisi cha stand mpya ya Misuna. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu, naomba mnisapoti. Ninachokihitaji ni support yenu, kwa sababu mimi nipo Singida kwa ajili ya kutafuta pesa, sijaja Singida kutembea tu. Asante kwa muda wako. Asante. Asante. Huyo ni
Alish Animal Feeds ambaye ni moja kati ya wadhamini ambao wamedhamini na kuwezesha tukio hili la Singida Women Forum. Tuko hapa hapa katika ukumbi wa Msonge Hall na tutaendelea kukupa update kadri jinsi ambavyo zitakavyokuwa zinaendelea. Kana sisi, asante.